Salamu alaikum. Kwezi watukufu wa Komori na tukufu wa Mwadi. Leo ngerivano harumwada hula DJ Muhidi. Rono afla rihire izmidia. Facebook FM, mashwadi hatu, nazimidia zabaki. Rijabane leo, rijerishahirishi makiri ya watu. Ruahambi yomba ngeri tiawe zihazi nziani. Armua ilidahula dejeda mwadi. Leo wamina kitiwano, wamiru wa Abdel Kamali Mzawara. Wamini shifu wa rekuvrema, armua dahula dejei muhedi. Wasi, vano wasi na namna ya uyashirisha matilia wasu urenga muhutari ya parti rasmurizasyon aviri harumwai mabavu asarisha matilia bebavo rono leo afla rihire zimidia manangu wika wamba wajujua ndi matahani, wajujua ndi baharini, wajujua ndi harumwa zangina kwa ashinda wakia komunike bia mwilu wamba nekarifanya yi komunike harumwa zimidia nikakashinda apara media on direct bia tushinda ipare wakati wangena aipliki abu maksuda ya rihensi wane leo ngeharumwezi taxi ikawamba za impose ili obligation vishwa ziliwe na vano mahusasa mahusada malibuwa ya rihensi wano liharumwezi vinyeti ikawamba zivinyeti zino zifanya tangu nyengi, ziviru wakati mwengi, wanadamu waidu wanamnangina. Awele uu harumwe kwenye vinyeti ino, unamrango mwaka timbavi, nile zimbabi maranya, washindi waidewe zivinyeti zino, hawasuja turu wa shike swashamu guvu ambalifo mdivi. Mana idogo njema mwanadamu, doa yeka mba asansibilizewe, ailewe, ambayinu droa ya sirikali, bishu waidivi. Leo wanadamu watu tipoza masuala mba nomu hindi ni vinyeti zine zilibawa leo na wabaki mizimiraru nomu haukuma. Kwa tsahao leo ronese maraya mba wanadamu kasa hafanyenrongo waeji eliza na mnahewae au namba bisho hafanyi. Zivinyeti zine zijamuali rangu le 1er janvier zivinyeti ngezimuali. Ranesa sensibilizasyon rangu le 30 décembre, en août décembre, dans les sensibilisations, il y a des vignettes. Dans les sensibilisations, il y a des vignettes, harumwe masuwa komu, harumwe komori, ce soir le masuwa mwali, le 1er janvier. Maraini, il y a des vignettes, Banff, il y a mataksimani, il y a des vignettes, Bedeo, mataksimani, waja, waone samba, kona, il y a des vignettes, ha, zunungo zao, serikali wani mbio wafanya zinongo zao ni zivinyeti zidiwe. Mwe msika ya haka shara be serikali wao kwa saha namna wajumana na ima maranya. Pawe leo zivinyeti zino kasi handisa wabibu wa leo mana baki mezimini na hivina zivinyeti bira angu le premier marsi zivinyeti zihandisa wabibu wa haruma suwala mwadi. Mtosubutu ni rengwa mba mwadi, ivinyeti liwa haruma 40% ya populasyo ya mwadi wadibe vinyeti. Pavole yote shara ajau, ivinyeti na iliwe na banvi, ikina banvi kesi liwe, na iyo, iyo droa bisho iliwe. Pavuas, yore sharshao mara inya yatu, ruahambi yamba, urenga leo, isamdi, ata ilendi, ata imardi, wajikurubishe harumada hula dejei wajafanya vinyeti. Bene kaipara, hii mirkredi kamuwa venze, ritoka pareni hawasuta hai vinyeti, na astrotorumia shara, normali shuruhusu, unaikai kilinya, kajuteki leza haruma wakati normali, lazimshua jahalibe ushuruahi. Weyo, deipwe muhimu, kwa tari shahidishi marainya, ruahambi amba, wafanyi namna ata leo na ilendi na imardi wajarumwada hula deje wajaribe vinyeti ni hekai merkedi waono namna yangina esharansha unisa
dhinyeti ngi tashilwao wajara wamba wasi karajua karahambilwa au na mchao babu ami tiskamdili harmwe ponyo beyo po muhimu kwa tani chaitishi maranya wa Komori na maranya ya mwadi amgi harmwe ponya bili ponya bili toujours des ushuru nedi harmwe patanti ipatanti lezo tena za wale sarmwe shara patanti ya desa olivu ya desa olivu wa le 31 le 1er janvier au 31 mars au 31 mars wanushka mabareni yetu sindongo mjini warupia ozuona service recovery ya shuka pareni na majandarmu wataha ushuruno maduka ya bawla wajabibi tangu le 31 mars italeo kabusi mrawana jandarmu wa mumidia pareni au na mdo wa mumidia tukana mbabu shorbe tukalino ni ujodibe nongwezo kaza fanshiha hai namna ya tour dongo binga maranya nershide rwabe nafasi wajikuru bishe wajualibe zushuru abone ka 1500 kamwa benze rende rwatsaha watso swami mana abor turumia shara shawnesa harmaz procedure normali zo tsahe mapisana abone ka rongwa patanti ngobona itipi nakarongwa tepi ngobo na harmwezi ma contribuable marbavu rongonezi alias fiscal alhamdulillah ngobo topara leo ngobo chukurubisha harmodaho wajawa deposits alias fiscal zao ngobo washinda waliva ngobo washinda wa deposit kwa washinda waliva abo as ngirihambia ma kija watu watukufu ambako na deposit kashinda waliva ajikurubishe ifumo maana ifumo raro kama ngwa benze na ifumo nne ajar mwadaho la DJI ajalibe ya das fiscal yahe awaje ajaruone se namna ya ukamba ajo divazi ya das fiscal yahe ngobaika wata leo kwa washinda wa deposit zi bilanzao ngeru wa hambi yao amba wafanya namna ata emir kredi kama kwa wenze litari wa deposit zi bila be neka kwa zi deposit sorumia sharawa normali na watu tafanya taxation d'office ikawa mbari juwa vile shiazo wa juwa libe mapsai. Na kutisina nyingi za wengeza, mana wakati hundi mwengi, na inu wakati wa swala, na mzio wano, hawa mbulishia marahaba, kususuwa ni zimibia, zinu leoza rejipa rao wano, hawa subashia marahaba, ima kontrolablu watu, na wasingeri fikiru wamba watu orpulikia, warielewe, wajukurubishia harmaldaho, kamu kwa wenzi hawa wenzamu. Salamu alaikum.